Scholastica Evaristi ni mmoja wafanya biashara jezi hapa jijini Mwanza. Akizungumza na Zaidi TV, ameeleza changamoto alizokutana nazo katika biashara yake ya jezi kwenye mchezo wa nusu finali Azam Sports Federation Cup kati ya Yanga na Simba uliopigwa katika dimba la CCM Kirumba hapa jijini Mwanza. Na hapa anaeleza. Majina naitwa Scholastica Evaristi. Hapa changamoto kwa kweli tulizopitia ni kuhusu nani jezi. Jezi kwa kweli tumeuza baada ya matokeo, tumeuza sana sana za Yanga kwa sababu matokeo yalikuwa mazuri, tumeuza. Lakini sasa changamoto tulizozipata kutokana na hizi jezi tuliuziwa, tulinunua kipindi cha nyuma. Kipindi hicho jezi zinauzwa shilingi 25,000 jezi moja kwa bei ya jumla. Kwa sasa hivi sijui wametoa ofa, sijui zimeshushwa bei. Tunauziwa bei, inabidi wateja wanakuja wanajua kabisa jezi inauzwa 15,000 20,000. Kwa inabidi tuuze bei ya sala. Kwa hiyo imetupelekea mpaka tumepata hasara. Tumeuza lakini sasa wanauza bei ya sala. Kabla ya mechi hali ilikuwaje kwa upande wenu wafanyabiashara na wanunuzi? Kabla ya mechi walikuwa na hivyo hivyo kidogo kidogo, haikuwa ile sana watu kununua jezi. Nadhani sio kupo kila mtu ana uhakika, anasubiri labda akishatoka timu itakayofunga labda ndo anunue jezi. Kama ni Simba anunue jezi ya Simba, kama ni timu ya Yanga imeshinda mwana Yanga anunue jezi ya Yanga. Maoni yangu ni kwamba jezi wanatugea wenyewe, sisi jezi tunapewa na JSM kwa bei ya jumla. Kwa hiyo litakiwa wao wanawasiliana na sisi kwamba jezi tunapunguza bei, wao wanawasiliana na sisi mapema kabla, ili na sisi pia tujue kama tushushe bei au vipi. Lakini sasa hawasemi, wanashusha tu bei bila sisi kutupa taarifa, ambapo sisi washatuuzia bei kubwa, baadaye wanashusha mara moja, sisi tena tunapata shida, tunanunua kwa bei ya jumla.